Morara Kebaso ametandikwa huko Bomas. Ametandikwa na magoons. Most likely ama goons walikuwa ametumwa na MP. Wale MP jamaa uexpose akisema wamefanya corruption na wameiba pesa za umma. Na huku kwingine ule jamaa anaitwa Kasmuel, sijui ni Kasmuel ama Kasmuel ama Kasmuel. Huyo jamaa pia amekuwa traitor. Huyo amesema kwamba haoni shida ya MP, MP wako sawa. Na ukiangalia nyuma alikuwa anatumia security ya ODM. Kwa hivyo jamaa ni kama amepigwa pesa. Akuwe traitor. Na get. So hii Kenya sijui kunaendelea aje. Tuna trust mtu. Anakuja. Hadi tunamchangia pesa. Akihitaji. Tunamsupport. Anajifanya. Anatutetea. Alafu akishaanza kudainama politicians. Anatusahau. Anakuwa traitor. But mse kama Kebaso. Bado anafanya kazi poa. Na naona watu wameanza kumtafuta. Mapolitians wameanza kumpiga vita. Nini. But tutamsupport as long as ataendelea kututetea. Si tutaendelea tu kumsupport. Kitu tunaweza advice huu jamani kwamba saizi yeye ni big fish, acheze kama big fish. Atafute magunzu wake pia. Na cheki, hii Kenya huwezi survive bila magunzu ukishafika hiyo level. It is good to do a smaller evil with the intention of doing a greater good. So ni bora huu jamaa atafute magunzu wake, akuwa na role now, place kama hiyo. Politicians wakituma magunzu wake wake basi wana deal na hawa politician. So mimi na advice hivyo, kama anaweza nitafuta, naweza muonyesha penye anaweza toa magunzu.